Honey, kuna kitu kama sikielewi kabisa siku hizi. Kitu gani tu? Yaani mwenendo wako wa sasa hivi na zamani ni tofauti kabisa. Kwa nini nimekwaje? Siku hizi yani unichangamkii kama zamani. Yaani naona love imepungua baby. Sijui hata nikwambie vipi. Kwa maana mwenyewe nikikuchangamkia kwa bizi tuna kazi. So nakosa hata time ya kusogelea. Hapana. So hivyo. Ujue ubizi wa kazi ni tofauti na tukiwa kwenye upendo. Kwa mfano tukiwa kama chumbani, nikiomba haki yangu ya msingi unanipa mgongo. Sasa hiyo kama haileti picha nzuri. Labda nikuta tu labda naumwa. Sijui nikwambia niko na matumbo. Ndio kitu ambacho kilipelekea hivi msinielewe. Lakini kikawaida ukiwa unaumwa tumbo lazima unishirikishi mimi mmeo ili tujue utaratibu gani tunafanya. Na tumcheki Dr. Alex pale ili akupe dawa za maumivu ya tumbo. Sawa, nisamehe. Nikiri kwamba nimeshakosea. Sitorudia tena. Nakupenda sana. Nakupenda pia Mai. Mbona kama simu yako inaita hivi? Ni nani wewe? Ni masuala ya kazi. Mbona usipokee? Ficha makucha na macho yako yalikuwa dirisha la mtu. Ni masuala ya kazi tu baby. Wala usiwe na wasiwasi. Masuala ya kazi gani? Mbona siku nyingine wako unapokea simu? Hapana, huyu mtu ni msumbufu. Na ndio maana sasa kabisa kumpokelea simu yake. Anapiga tena. Hapana, achana naye kama nilivyokuambia. Simpokee au sasa mimi nimpokee basi. Nitamtafuta mwenyewe. Wewe hata kuelewa. Ataona kama vile nimemfanyia dharau. Na nitamtafuta mwenyewe kwa muda wangu. Usijali. Si unajua hapa tupo kwenye majadiliano yetu. Kwa simu italeta mzaa mwingine. Sawa. Bete kuhusu kazi. Kazi ni kama kawaida. Lakini mbona kama umebadilika? Niko sawa. I'm fine. Uko sawa kabisa? Yeah. Mbona sioni sura yako ya tabasamu? Baby. Ambe. Mbona sioni sura yako ya tabasamu? Mbona mimi natabasamu? Au nataka nitabasamu mbele yako? Nitabasamu sasa. Fly. Hapana. Mimi tabasamu yako naifahamu vizuri tu. So kama hii edit. Alafu sweetheart. Nikwambie kitu. Usiwe hivyo mbele yangu. Yaani mimi napenda kale kama muonekano kako kale ka tabasamu. Hapo sasa ndo uzuri wako unajidhihirisha. So kama niwe na tabasamu? Ndio. Pokea simu zako. Hata sweetheart. Simu zangu na masuala ya mahaba mbele yetu yanaingiliana vipi yani? Hizi ni simu tukiwa wawili hivi. Nionyeshe ile sura yako na mimi nifarijike. Yeah. Unataka love? Yes. Unataka upendo? Ndio. Basi nipe simu yako. Sawa. Simu yangu mbona unaing'ang'ania sana au baby siku hizi uniamini? Kuamini naweza nikasema sikuamini na kuamini pia. Lakini umezidi. Hapana, so hivyo sweetheart, nikuondoe hofu. Mimi niko sawa kabisa. Na nakupenda sana zaidi unavyofikiria. Okay, sawa. Twende nyumbani. Okay. Furahi basi na wewe hata kidogo. Nimefurahi basi. Furahi. Nimefurahi. Ni chumu kweli kama umemalizia. Hapo good. Let's go. Paruanja. Siri zito nyuma ya pazia. Paruanja.
Kuliko na sanduku la dhahabu, nimefungwa kwa harufu ya maua. Ningeambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo wa baridi. Baby, Niambie Mai. unajua tangu nimekuwa na wewe nimekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi najihisi nimebarikiwa sana kukupata mtu kama wewe. Wewe nipoje yani? Yaani jinsi uzuri wako ulivyo, nywele hizi ni mzuri sana. Mungu amekupa vyote. Sio kweli. Sema nyewe wanaume waga amriziki. Unaweza ukaniona mimi mzuri, unaweza ukaenda pale ukamwona mtu mzuri zaidi na ukanisaliti. Naanzaje kuchiti mtu kama wewe mzuri hivi? Naanzaje? Na pia mimi sidhani kama katika dunia hii atatokea mwanamke mwingine ambaye atazidi urembo wako. Na ukinisaliti? Mimi siwezi kusaliti. Nakupenda sana baby, na wewe ndio chaguo langu la moyo. Kiufupi nakuita wewe ndio malkia wa moyo wangu. Nakupenda pia. Nakupenda sana. Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja. Kuliko na sanduku la dhahabu, nimefungwa kwa harufu ya maua. Ningeambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani Ya jamani, Safi tu, kwema? fresh babu. Nakuona. Nipo ndugu yangu, za siku nyingi. Salama. Mwanangu, vipi? Mbona waka sana siku hizi au mambo ya shemeji hayo? Sinaelewa mwanangu, si wanaume lazima tuishi ile na kigoli. Sinaelewa mwanangu. Sawa kabisa. Vipi tena? Shemeji yako. Hello darling. Niko poa kabisa. Umenimisi sasa hivi? Nimekumisi pia sweetheart. Usijali, sitachelewa kurudi. Nitakuja na zawadi yako, wala usiogope. Haya. I love you too. Okay, take care. Shemeji yangu eti. Ni shemeji yako ndugu yangu. Yaani nikwambie, hapa nimepata bonge la mwanamke ndugu yangu. Unajua mwanangu, vijana wa siku hizi hakuna kuaminiana. Isije mwanangu kwa unatoka na demu wangu. Maana nimeshtuka hiyo sauti kama vile najua mwanangu. Hapana, wewe umepagawa. Sasa sikiliza ndugu yangu. Yaani mimi kwa mrembo kama huyu siwazaki kabisa kutoka nje ndugu yangu. Kwanza sikiliza sasa. Yaani mtoto mwenyewe alivyo. Yaani nahisi maombi yangu yale naombaga Mungu ndio haya sasa nimejibiwa. Au sio? Yaani huwezi kuamini. Mtoto kwanza kaumbika. So mrefu, so mfupi. Yaani ni pisi. Yaani ukisikiaga watoto 2000 ndio huyu sasa shemeji yako. Au sio? Nikwambia kwanza mtoto ameumbika ile ana karangi fulani hivi kakipemba mwanangu. Sikia mwanangu, hata umezidi sana. Pia mimi kuna pisi mwanangu nimeituliza, si unaelewa au ni jinsi ulivyo. Kuna pisi mwanangu ukiona utachanganyikiwa. Wacha wewe. Pisi mwanangu, yani pisi kweli. Ukisikia pisi. Acha mchezo. Fresh babu, mimi nakwambia. Sawa bwana, jambo jema. Ujue ukishapata mtu mzuri kama mke wangu, ndio hapo moyo wako unakuwa umelizia mwanangu. Yaani unaishi unaona kama maisha yamepata kama mseleleko. Unasikia wimbo ambao kama mselele. Sasa unakuta kama vile unaseleleka mwanangu. Au sio? Sema nini mwanangu? Shemeji yako yuko poa sana. Kweli hata mimi namuelewa mwanangu, yuko fresh. Hajai ni cheat. Na alafu siwezi ngamchete pia. Sifa ya pili ya mwanamke wangu. Ndio. Cha kwanza ananiheshimu, ananisamini, yaani katika moyo wake ni peke yangu tu ndo nipo. Una uhakika? Na uhakika 100% kabisa. Naongea hivyo kwa sababu mimi wanawake nawajua bro. Kwa hiyo inamaanisha wako pia umwamini au tuishie hapo brother? Haya baridi bwana. Sasa wadogo zangu nimewaita hapa, nilikuwa na mazungumzo na nyewe kidogo. Angela pamoja na Musa, na ratiba zangu za hapa kijijini pia ni kama zimeisha kabisa, maana napata simu nyingi sana za kazini kule. Kuna miradi fulani niliacha pale na kuna watu niliwaachia, lakini sasa
inabidi niwahi niende kule ili niyarekebishe. Lakini pia ni muhimu kukaa kama familia ili tuweze kuongea mawili matatu. Lakini jambo la msingi nilitaka niwape ushauri kidogo, kwa sababu kama unavyoona maisha ya kijijini huku mambo ni mengi, na kwa Angela, wewe ni mtoto wa kike. Wakati mwingine nimekaa hapa wiki, naona vijana wanajipitisha hapa. Sasa jambo la msingi, unapaswa kuwa makini sana. Uwe makini sana mdogo wangu, jitunze. Hawa vijana wa kiume hawatabiriki, wanaweza wakajionyesha ni wa muhimu sana kwako leo, wakakudanganya na visenti, lakini siku wakikupa mimba ndio utajua kama walikuwa na mapenzi ya dhati au walikuwa wanakudanganya. Hakikisha unakuwa makini sana na hawa vijana kwa sasa hivi. Sijui kama unanielewa vizuri mdogo wangu. Nakuelewa kaka. Mbona mimi sina hizo? Sawa, mimi sijasema unazo, lakini nakupa tahadhari kwa sababu unajua kule mjini nimeona mengi sana, na ukiangalia hapa kijijini watu hawajapevuka sana. Kunaweza ukakuta mwingiliano huko mkubwa sana, hasa kwa mahusiano haya ya kimapenzi ambayo hayana faida. Kwa hiyo nimeona nikupe tahadhari mdogo wangu, kwa sababu maisha sasa yatabiriki na magonjwa ni mengi. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye mahusiano, mwisho siku ukapata mimba, ukapata magonjwa ya zinaa, ukapata ukimwi, na mwisho wa siku maisha yako yakaribika kabisa. Kwa hiyo uwe makini mdogo wangu. Sawa kaka, nashukuru kwa ushauri mzuri. Sawa. Nikirudi kwa Musa, sasa hivi wewe ni kijana, sio mtoto tena. Na kwa sababu wewe ni kijana na kwa umri wako ninavyokuona, ule umri wa kubale imepamba moto. Kwa wakati huo vijana wengi wanakuwa kama beberu, wanataka kupanda kila mbuzi. Kwa hakikisha unakaa vizuri, usije ukamharibia mtoto wa mtu maisha, hasa wanafunzi. Ukimpa mwanafunzi mimba, ni wewe umesalimisha maisha yako ya miaka 30 jela. Kwa hakikisha unakuwa kijana mwaminifu hapa kijijini. Natamani nipate taarifa nzuri kutoka kwa jamii juu yenu. Sasa labda niwape nafasi kwa kila moja wenu ili muweze kunipa mahitaji mlionayo. Nini mnataka mimi nifanye kwa ajili yenu, au kama mnahitaji msaada wowote, ili angalau nikienda kule nikipanga bajeti zangu vizuri nijue ninaanza na nani. Labda tuanze na Musa. Mahitaji yangu kaka hapo, kwa sababu mimi hapa nataka na mpango wa kuoa, kwa sababu nasubiria kufikia mpaka mwezi wa 10 hivi nitakupa taarifa, kujulisha. Mahitaji yangu kaka ni kuniongezea tu hela kidogo ili niweze kuongezea genge langu. Kazi mahitaji yenu hayo nitafanyia kazi. Sawa. Sawa kumsaidia mama. Sawa kumsaidia mama, maana nyenye ndio mmebaki hapa. Mimi nitakuwa na wasupport kwa jinsi nitakavyoweza, lakini nyenye mkibaki hapa nyumbani muwe na umoja, mpendane na msisahau kumsaidia mama. Sawa kaka. Fikiri mimi nimemaliza. Kila mmoja anaweza kaendelea na majukumu yake. Siri zito nyuma ya pazia. Paruanja. Kulikuwa na sanduku la dhahabu limefungwa kwa harufu ya maua. Niliambiwa ni zawadi ya roho, lakini ndani palikuwa na upepo wa baridi. Paruanja, mlinzi wa siri usiku wa giza, umeficha midomo miwili na moyo mmoja uliochoka kupiga. Kwenye meza ya mapenzi ya mawe ulininyesha maneno ya asali, lakini ulimi wako ulificha makucha, na macho yako yalikuwa dirisha la mtu mwingine. Paruanja, ulininyea fungu la mlango, au nini shauti ya kifuli iliyonong'ona. Kila tabasamu lilikuwa msumari ukipenyeza bila kunigusa. Je, ni mimi niliyefungua mlango, au ni sauti ya kivuli iliyonong'ona? Kila kumbatio kilikuwa kioo. Oh baby, umependeza. Asante baby, umependeza pia. Unaenda wapi? Naenda huku Lodi juu.
kuna kitu naenda kuchukua. Kitu gani hicho? Kuna mzigo tu, nitakwambia baadaye. Tulikuwa tunaonana. Alafu pia kuna muda fulani nilikuja hapo nyumbani nikaona mgeni fulani hivi. Ni nani yule? Wewe tena wewe ni wewe. Ni kaka yangu. Kaka yako? Mbona ulikuja wewe uniambia? Sasa chukua bado. Nilikuwa nataka nikwambia baadaye. Kumbe. Basi poa. Mimi nikutakia safari njema huko unapoelekea. Haya sawa, na wewe pia. Uwe makini eti. Haya poa. Paruanja, ulininyea fungu la mlango au nini shauti ya kifuli iliyonong'ona. Kila tabasamu lilikuwa msumari ukipenyeza bila kunigusa. Je, ni mimi niliyefungua mlango au ni sauti ya kivuli iliyonong'ona? Kila kumbatio kilikuwa kioo na nilichikata bila kujua. Paruanja imefunguliwa, si kwa funguo bali kwa kimya na macho yaliyokubali kuona. Paruanja, paruanja, siri zito nyuma ya pazia. Paruanja, paruanja.